Watazamaji, Rais William Ruto leo ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kwa mara ya pili wiki hii kujadili hatua za ziada za kukabiliana na athari mbaya za mafuriko, maporomoko ya udongo na katika maeneo mengi ya nchi. Baraza la mawaziri lilibainisha kuwa wananchi ambao wameathiriwa na mafuriko na maporomoko ya ardhi wanazidi kupokea msaada wa vyakula na bidhaa zisizo za chakula kutoka kwa serikali inayoshirikiana na washirika wengine. Kwa kuzingatia kwamba mafuriko na maporomoko ya ardhi na hali nyingine mbaya ya hewa ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi, baraza la mawaziri liliazimia kuwa serikali kuanzia sasa itairai nchi katika kutekeleza hatua, mipango na sera zitakazopunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Katika agizo la baraza la mawaziri siku ya Jumanne kuwa watu wanaoishi katika hifadhi za mito kuhama, mkutano ulibainisha kuwa watu walioathiriwa wamepokea habari hizo vyema. Kwingineko, Rais William